See the body is worn out. Very, with a very big breath.
goleiro? Vijana, wako. Kuna kazi. Vijana, hakuna kazi. Thank you.
I'm doing that. Hello. Mambo. Bad manners. James, I'm not going to be here. Maybe now I will assess there. I think it's down. Thank you.
niligongwa mguu ya nyuma. Na? Ana. Someone was driving badly and niligonga. Mm. Kwa junction. With you. But it not, not, it was not a, a big impact, eh? Kama ikuwa kubwa. Au kushuka. Ha, nilishuka? Lakini alikuwa na kakulia, liko hizi gari ndogo ilingwa bampa ikamfungia saa. Oh my god, oh my god. Na ni mimi alikuwa na, nilikuwa nimekasirika lakini niko na damage ya gari yake. Nikaangalia yangu. Ukaona that hata hakuna. Hata hakuna hata scratch. Another reason na pia mweni gari mse. Mweni gari mse. My car ilisukumwa to the side. Pati ya nyuma ilikuwa inanga, imesonga to the left, so inyadele imebaki kwa nipati. So mimi nilikuwa na jua nimeharibiwa gari kabisa. So ulikuwa unashuka, sasa ukaunde gari. Ukakuta mwenye hako. Na nilikuwa nenda kwa mtu wangu injekta, hata nikasema wasi ninge, ninge baki baki.
nafanya vizuri sana. Nothing wrong.
Yeah. A big chica? Hmm? A big chica.
funga mbili. Funga mbili kwanza. Ya kita, na jua tukiweka taya mhava rungu. Ya kitese. Atuachana na hiyo kwanza. Atuachana na hiyo. Atunga hii kari. Thank you.